Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 16, kipindi cha kawaida, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Yeremia, sura ya 3, aya ya 14 hadi aya ya 17. Na Injili takatifu kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo, sura ya 13, aya ya 18 hadi aya ya 23. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule muovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Neno la Bwana. Sifa kwako Kristo. Wapendwa katika Kristo, karibuni tutafakari ujumbe wa neno la Mungu kutoka masomo ya liturujia ya siku ya leo. Somo la Injili linatutafakarisha juu ya mfano wa mpanzi na mbegu tunaposoma Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 3 hadi ya 8. Katika sura hii ya 13 aya ya 18 hadi 23, Bwana wetu Yesu Kristo anatolea ufafanuzi juu ya mfano huo wa mpanzi. Anaendelea kutilia mkazo juu ya umuhimu wa kulisikiliza, kusoma na kuelewa neno la Mungu, kwani ndilo linalotuhabarisha siri zote za ufalme wa mbinguni. Neno lake ndiyo msingi wa imani yetu. Mtume Paulo anatufundisha kuwa imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 aya ya 17. Mbegu hii njema ya neno la Mungu ndani mwetu hutuongoza kuishi maisha ya ukweli na uadilifu, si tu kwa Mungu bali hata kwa jirani zetu. Kwa kuishi ukweli, upendo, imani, matumaini na fadhila zote za Kikristo ambazo msingi wake ni neno la Mungu, tunakuwa mashahidi dhidi ya ubaya na uovu wote, na hivi tunamshinda Ibilisi kwa kutangaza siku kwa siku kwa maisha yetu matunda ya kiimani, matunda ya kiroho yatokanayo na neno la Mungu. Lakini lipo angalizo, hatari ambayo Kristo anaiweka wazi juu ya namna tunavyolipokea neno lake, yaani habari za ufalme wa mbinguni. Tupo wa Kristo tunaolipokea kwa furaha, lakini hatufanyi juhudi za kulishika hata likaweka mizizi na msingi imara mioyoni mwetu. Kukosekana kwa mizizi imara katika majaribu ya kiimani hatuwezi kustahimili. Tukumbuke kuwa Kristo anatupa mfano wa kushinda majaribu ya kiimani kwa neno la Mungu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya 1 hadi aya ya 11, ambapo tunasoma habari za Yesu akiwa jangwani na anajaribiwa na Ibilisi na anamshinda kwa neno la Mungu.
Hatari nyingine ni kusongwa na shughuli za maisha, ambazo ni shughuli na mambo mengi ya kidunia, mambo yanayochukua muda zaidi hata tusiweze kutenga muda wa kusoma, kusikiliza na kutafakari neno la Mungu kwa mtu binafsi ama katika familia zetu na jumuiya zetu za Kikristo. Kanisa latuhimiza kuwa na muda maalum wa kusoma, kusikiliza na kutafakari neno la Mungu kwa mtu binafsi na hata katika ibada mbalimbali, kwani kwa kufanya hivi tunajipatia ujuzi wa hali ya juu wa kumfahamu Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, anayetufahamisha siku kwa siku kwa njia ya neno lake habari za ufalme wa mbinguni. Wapendwa katika Kristo, mbali na kujipatia ujuzi wa kumfahamu Yesu Kristo, neno lake tunapolishika kiaminifu linaimarisha zaidi muungano wetu naye na kumpenda siku zote. Faida yake ni kuwa tunaungana zaidi na Baba wa mbinguni, nao wote hufanya makao ndani mwetu. Uwepo wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu hutuelekeza zaidi kujipatia uzima wa milele ambao ndio lengo msingi la maisha ya kila mwanadamu. Wapendwa katika Kristo, tuchote pia nukuu za Mtakatifu Gaspari del Bufalo, mtume wa damu azizi ya Yesu. Mtakatifu Gaspari del Bufalo katika tafakari zake anatufundisha akisema, ningetamani kuwa na ndimi 1000 ili niweze kutangaza upendo wa damu ya Kristo. Hili ni ombi la Mtakatifu Gaspari na tamanio la kuwa na watu wengi wa kuhubiri neno la Mungu, neno lenye upendo. Katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya 3 aya 15, Mwenyezi Mungu anatoa ahadi ya kuleta wachungaji wampendezao watakaowalisha watu wake kwa maarifa na fahamu. Tuungane na Mtakatifu Gaspari kumuomba Mungu alijalie kanisa lake wahubiri wengi wa neno lake. Lakini tuombe neema ya Mungu itusaidie na sisi binafsi kuona kuwa tuna wajibu wa kusoma, kutafakari na kulitangaza, zaidi kulishuhudia neno lake kwa maisha yetu ya kila siku. Roho Mtakatifu atusaidie kuyaelewa maandiko matakatifu siku zote za maisha yetu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Keni Mfungahema wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Inatukinga na majanga yote yatusibuyo. Damu ya Yesu ni damu takatifu.